Wasiwasi wako wa nini? Mke wangu mimi kumuaga nitamuaga mimi. Nishakwambia Pasaka tutakuwa pamoja, familia yangu nitaiweka pembeni, tujitivinjali na wewe baby. I love you too baby. Asante. Marahaba, ujambo? Umefika saa ngapi hapo? Muda. Umesikia kati naongea bibi yako hapa? Sijasikia. Ila shule, basi ngoja nikupe ila shule, sawa? Mama kakupa. Utaki kuongeza?